Motion. In the Tana Delta clashes. Kila siku ni visa vya mauaji, ubakaji na wizi wa mabavu. Killing not just each other but also slaying at least 6 police officers. The Human Rights Commission is worried that people displaced by the violence. Check it through glasses. Kile naona ni Tana Delta clashes. Maimpi wetu wana haya goons in buses kwenda kumada, then mwana incha na cheki caskets. This is madness transformed to a mass grave. Labda sees ama buda kukwa mix, wakikuchangia milioni moja kwa familia watakufix. Watakusau very fast like a poko wanda sheets. Hakuna like 2030 wanacheza dark deals, wana block media intelligence wakitumia mass and a whiz. It's a fucking disease, awalipi ata doctor's fees. Julize tukiwa mabiz then adu we get to benefit. Isha kuwa ni tendency ati gavai na mkwanja, watakubaya Hennessy ukilemewa watakumada. Kisha wanaosimamizi kesi ni mambanga, the most corrupted unit baki ukiwaza. This is food for thought for the common mwananchi. This is food for thought for the common mwananchi. This is food for thought for the common mwananchi. For the common mwananchi. This is food for thought for the common mwananchi. This is food for thought for the common mwananchi. This is food for thought for the common mwananchi. Na vile tunakaribia election year, najua mnataka kura lakini kumbenia yenu ni mkirudi mje kutuibia. Mna haya mpaka mama afia, sources unclear. This is food for thought for the common mwananchi, but the manner that they treat you is not common mwananchi. Watanzaji kuiba mahindi from the common mwananchi. Na vile wanajidai wako so close na dini kwa ufisadi cop roll, wahitaji control. Roll call inaonyesha yendo pa kwanza wrong court. Jokes jo wanafanya mpaka mabiza dope jo. Ni makonjo hatuna hata bob lakini una call mori. Sose zetu zinatosha miaka nenda miaka rudi kutujenga, lakini mwana siasa ndo wanani udi. So itabidi mwaka ujao kumchuja sina budi, sababu the more their issues wanachanganya kama budi. This is food for thought for the common mwananchi. This is food for thought for the common mwananchi. This is food for thought for the common mwananchi. The common mwananchi. This is food for thought for the common mwananchi. This is food for thought for the common mwananchi. This is food for thought for the common mwananchi. The common mwananchi. We went from the Garden of Eden to rich versus poor with the rich thieving. Everywhere is war, internal bleeding, ill success achieving, blood pressure, no sleeping. Yeah, you reap what you sow, but who's reaping? Eyes be bloodshot, yo, who's weeping? Dark corners, gunshot, but who's bleeding? I hear random shouting, but who's teaching? Ina mana, mana, siwezi pata, zunguka sana ibane, nilikuwa karibu kudata. Na ilimishana hapa na watu wanatafta chata, ili tuimbe ujinge tuonekane tuko smarter. Hiyo muonekano inaonekana haraka, naondokana now. Na karaba na mahali mtenda kuketi bana na waza. Yeah, bana na waza. This is food for thought for the common mwananchi. This is food for thought for the common mwananchi. This is food for thought for the common mwananchi. For the common mwananchi. This is food for thought for the common mwananchi. This is food for thought for the common mwananchi. This is food for thought for the common mwananchi. The common mwananchi. Kila tabia yako ya majambaza ya mauaji, ubakaji na wizi wa mabavu. Killing not just each other but also slaying at least 6 police officers. This is food for thought for the common mwananchi. The Human Rights Commission is worried that people displaced by the violence.